Ombi linalotaka kupigwa marufuku kwa TikTok nchini Kenya limewasilishwa bungeni likitaja uvunjaji wa kanuni za faraga na maudhui ya ngono. Tovuti ya kibinafsi na Star ililipotiwa. Speaker wa bunge la kitaifa Moses Wetungula alisema ombi hilo lililowasilishwa na Bob Ndolo lilidai kuwa TikTok ilikuwa ikikusanya data muhimu kutoka kwa watumiaji wake, ikiwa ni pamoja na eneo la kihistoria ya kuvinjari. Mlalamishi pia amesema jukwaa hilo linakuza vurugu, lugha chafu, maudhui ya ngono na matamshi ya chuki. Aliongeza kuwa programu hiyo ya mitandao ya kijamii yenye makao yake nchini China ilikuwa ikishiriki taarifa za watumiaji wa makampuni ya wahusika wengine bila idhini. Hata hivyo, kiongozi wa wengine katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwa alipinga marufuku ya TikTok na akiomba mlalamishi kuzingatia udhibiti wa programu hiyo. Serikali mnamo tarehe 2 Agosti alisema kwamba itapita sheria ya mitandao ili kudhibiti utiririshaji wa moja kwa moja wa TikTok wakati wa usiku ambako watumiaji wanadaiwa kupeperusha maudhui ya lugha chafu. Wakati huo, Kenya inaongoza ulimwenguni kwa matumizi ya TikTok.